The Bear Elders, Embu Elders, Wakamba Elders, we are all talking the same language. It's not that it's land issues are very emotive, and there are some who may see it differently, but we shall go by the majority view. But we shall also narrow with those who are not agreeing with us. Shamba la Mwea ni shamba limekaa miaka mingi na imevanywa kiwanja ya wanasiasa. Na tungetaka wakati huu iwe ndio mara ya mwisho kuongea mambo ya Mwea. Na sisi wasee tumeongea mambo ya alternative dispute resolution mechanism. Jambo hili ambaye inavaa kuongewa ikiwa hata kesi iko mahakamani. Wale ambaye wamestaki na wastakiwa wakiongewa wakiwa kando ya mahakama.